Nibidi sasa kauza shamba kuota eka. Kisha nikaongezea ng'ombe tatu. Shukuru kabisa. Wewe lejezeni kwanza pesa. Pesa ni kijana. Umekuja nazo? Nimekuja na pesa zote. Daktari. Naweza kuomba kabisa nisaidie. Tatizo upatikana kwa kila mtu. Watoto. Mtoto wako nitamtengeneza. Na niko na ujuzi ya kumtengeneza na atarudi sawa. Na juu nimekuheshimu kama wewe ni mzee kama babangu. So ukikuja hapa tumepatana watoto wako, waambie huyu mganga ndiye alikufanya hivi. So utakuwa umenikosea. Sawa sawa. Mimi nakuanga daktari na nakuwa naitwa daktari mkali. Wakutibu. Mimi ni wakutibu. Kama kuna mali mtu ako mbaya ameuzima vitu. Sasa. Na mtengeneza anakuwa sawa. Bana fresh mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Right on the PL and guys. Thank you once again kwa ile supporter. Ambao mnaenda kutushow pale YouTube unajua singekuwa ni yeye ladies and gentlemen. Hatungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason lazima niseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Tafadhali mpenzi mtazamaji kama uja subscribe and show me subscribe and be very sure that you subscribe to fika 100,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni freshi tena zaidi. Hii ni ile siku ambayo tumekuwa tukingoja kwa na gamu. Na maanisha vipi? Kuna yule mwanadada ambaye alikuwa pale Saudi Arabia, anajulikana kama Mary na yule mpenzi wake RK. RK aliweza kuponda ama kubonda hela zake pale. Jamani mpenzi mtazamaji, akazila zote. Ilikuwa 470,000 lakini mzazi wake na babake RK amekuja pale, director sijui kama unamuona pale wako na daktari. So moja kwa moja tunataka kupiga gumzo na wao pale kidogo tujue kama amekuja nazo vile ambavyo walikuwa ametuahidi tuweze kumkabidhi Mary hela zake pale aendelee na maisha yake ama itakwaje. Guys, kama uko na shida pale nje, kama umekuliwa pesa zako pale nje, fikeni daktari mkali. Tukipewa hizi hela na tumkabidhi yule mwanadada, tunajua jamani mpenzi mtazamaji kwamba mwenyewe daktari kazi yake ni freshi kabisa. Akisema kitu lazima kitendeke. Acha tuende pale moja kwa moja. Leo niko na director wa Power anajulikana kama Waidhaka. Director Ripi Paul ameandaa kitu kingine pale lakini anakuja yupo ndiani pale. Nilisema ya kwamba jamani, unajua director kama umemtuma mali kwingine pale akichelewa, lazima utafute mwingine. Daktari mambo vipi? Niko poa sana. Kwa salama? Niko salama. Kwa salama? Labda wewe. Nasikia umefanya kazi nzuri. Kazi. Baba mambo vipi? Nzuri sana. Kwa salama? Niko salama. Mimi najulikana kama Brighton. Wewe unaitwaje? Naitwa Kimeto. Unaitwa Kimeto. Alright, sawa na wewe babake mzazi RK. Mimi ndio mzazi. Mhm. Kijana mwenye alifanya nikateseka sana. Tuliumia mimi na mama yake. Mhm. Ilinibidi sasa kauza shamba. Mhm. Kuota eka. Mhm. Kisha nikaongezea ng'ombe tatu. Oh my god. Sasa nikaamua kabisa kijana asiteseke. Mhm. Nije nimwangalie daktari kama anaweza nisaidie nirejeshe ile pesa. Mhm. Jana akakaa vizuri kwa mzuri. So guys, kwa wale labda ni wageni wajatazama hizi video zile za moja kwa moja pale, mpenzi mtazamaji, director naomba uweke kamera kwenye standi pale ndipo sasa usije ukachoka. Director ni mgeni pale kidogo. Sijui kama unachukua vizuri, inaonekana tukiwa wazima wazima vizuri, una zoom vizuri. Anajulikana kama director Waidhaka, ni ndugu yangu mdogo, yuko form 2 lakini kazi anayejua. Daktari. Najua mimi nikikuona tu mimi nasikia furaha bana. Umesangia watu wengi. Leo naona uko na furaha kuvigufi bana. Niko na furaha, furaha ninayo. Sijui kama sauti yako itasikika leo lakini itabidi umekaribia babake RK ndipo sasa tuweze kupata sauti yako kwa moja kwa moja. Ulisema lazima Maria apate haki yake. Hiyo nani ilikuwa nimemhakikishia lazima apate haki yake. Lazima ingepatikana. Lazima. Alright? Na kweli kwa hakika imefanya nini? Nayo si nikiona ndio nisema nimeiona imepatikana. Kwa ufupi tu nikuulize baba RK, ulikuwa unajua kwamba yule mtoto wako kijana wako ni mtu ambaye alikuwa na wapenzi wengi sana, si mpenzi mmoja? Unajua ni kijana watatu. Ni kijana watatu kwa boma. Sasa nilisikia kuna wanawake wawili. Wanawake huyu wa bibi mkubwa sasa. Lakini sasa kwa familia yako pale wa bibi mkubwa sana ni yeye kijana mmoja. Yeye kijana mmoja. Mhm. Na wao wengine ni wasichana. All right. Sasa jinsi ni mimi pia nilikuja kumuona. Mhm. Alianza sasa mambo yake after kumaliza shule, sasa nikaona mambo kama hayo sasa. Unajua naye huwezi acha kama mzazi, huwezi acha mtoto. Ni kweli. Itabidi maana unamlilia kabisa, unamtafutia chochote yote. Mhm.
atarekebika baadaye. Unajua ile siku mwana nikupigia simu, unajua nilipewa simu na jamaa fulani pale rafiki huyo RK. Uliniongelesha kwa simu kwa ukali, nikasema jamani huyu mzazi labda hajajua mimi sina ubaya na yani, ile jamani najaribu kumuelekeza nimwambia kwamba mtoto wako ako pale na hapa. Sasa wajua mimi nilifikiria ile mzaa mzaa ile mambo ya vijana yenyewe wanafanya. Sasa wajua sasa wakati baadaye nilikuja kugundua nikaona ni ukweli sasa jiongozi. Kanibidi sasa nichukue hatua nyingine. Tulienda na msichana fulani akaniambia nirafikie RK pale Ukambani. Akanipeleka mpaka kwako pale. Sijui kama mke alikwambia. Aliniambia. Akaenda akanionyesha ng'ombe wakubwa vizuri pale. Akaniambia hao ng'ombe ndo ataenda kuuza. Yeah. Lakini unajua mimi haikuwa furaha yangu kutoa mali kwenye familia. Jamani, kwa sababu ambayo haukuwa unaijua. Lakini sasa kwa sababu ni mwanao ilibidi. Daktari, unasema unajua mambo mengine pale unaona ni kama huruma kwa familia Hapa sasa nimeona ni kama ni huruma. Juu kijana ameenda kuchinjwa yeye peke yake, hawako na papake. Na mzazi yako hapa tu. Sasa angalia mzazi sasa yeye anatezeka juu ya kijana yake. Hebu zungumza na huyo mzee before nikuje hapo. Zungumza naye kidogo mambo yenu kwanza. Sasa daktari. Naweza kuomba kabisa nisaidie. Tatizo upatikana kwa kila mtu. Watoto ndio hao unajua venye wanafanya. Haujui kwenye akitoka nje leo kesho haujui kwenye atakayofanya. Jioni haujui kwenye atakayofanya mtaani mwingine. Ni kama mzazi lazima kushughulikia mtoto. Hata kama ni mbaya ni wako. Sasa tunaomba nikulegeshe ile pesa. Nafikiri niangalilia kijana. Sawa, mimi siwezi kata. Kijana tutamtengeneza. But mimi si mwenye pesa. Mwenye pesa tumngojea kuja. Umlegeje pesa, akisha mrudishia pesa. Na mimi sitakadha kabisa mtoto wako sawa. Mtoto wako nitamtengeneza. Na niko na ujuzi ya kumtengeneza na atarudi sawa. Lakini ukanye mtoto wako kwanza. Ujeli yako nayo aache. Ana ujeli nayo yako nayo, huwezi msaidia mahali. Sawa. Sawa. So, bizana na mtu kama mimi, tutaongea na yeye chini, tutaketi chini na yeye na mama yake. Kisha tutamuongelesha polepole. Muongeleza aache kipuli. Hiyo kipuli huwezi msaidia mahali popote. Sawa sawa. Unajua kuna mengi mimi naweza mtengenezea mabaya ama mazuri. Ni kweli. So aende kwanza muongeleze, akuja tuombe msamaha. Mimi bado nitamtengeneza mzuri akawa rudi sawa. Sawa sawa. Asante sana daktari. Asante. Wewe msichana mzuri. Kizaa mlejezea pesa, nilimwambia pesa kile akisapata pesa yake yote. Mimi sina shida. Sawa sawa basi. Nitamsaidia. Haya, asante sana. Acha kija msichana akija basi namlegezea pesa zake. Pesa ikisa lekeza kama uko nazo pesa? Niko nazo. Ama na wewe unaanza kutupima kama kijana wako? Hata haramu kabisa, siwezi jaribu. Hii ni mzee mwenye miaka mikula miaka. Sina ile ujanja kudanganyana. Kama ziko, msichana ako karibu kufika. Sasa nilegeje pesa zake. Sawa. Mimi nitafanya mambo yangu. Asante. Daktari, unataka kuleta mzee? Huyu ni mzee mzima. Siwezi mleta juu. Ama kuna anyway, unajua wewe ndio unajua kazi yako kuanzia mbadala tena zaidi. Kama kidogo pale umeona mzee pia kuna ujanja, sisi itakuwaje? Mimi amekuwa akifanya mambo mengi na yeye labda sijui kama amekuelezea yani nani. Daktari, by the way, hujamuelezea wewe ni nani, labda kazi yako unaifanya vipi? Mzee, mimi nakuanga daktari. Daktari mkali. Na mimi sio mganga. So ukiniita mganga utakuwa umenikosea sana. Na juu nimekuheshimu kama wewe ni mzee kama babangu. So ukikuja hapa tumepatana na watoto wako, waambie huyu mganga ndiye alikufanya hivi. So utakuwa umenikosea. Sawa. Mimi nakuanga daktari, nakuwa naitwa daktari mkali. Wakutibu. Mimi wakutibu kama kuna mali mtu ako mbaya ameuzimwa vitu. Sawa. Namtengeneza anakuwa sawa. Sawa. Nitengenezea kijana wangu, nitafurahi sana. Nitashukuru kabisa. Wewe lejezeni kwanza pesa. Pesa ni kijana. Umekuja nazo? Nimekuja na pesa zote. Sasa msichana wako, yule msichana mwingine, samahani kidogo watazamaji, yule kijana wako ambaye ni RK, sijui ulikuja naye kutoka nyumbani pale Ukambani?
Atukuja naye. Sasa unajua kichwa sasa imekaa kasoro kasoro kidogo. Lakini daktari akishamfanya hivi na vile atakuwa sawa sasa. Naye nakushukuru sana. Tengeneza mimi pia nitakushukuru. Kukiwa na uwezekano tunaweza pale hadi nyumbani jamani kama itawezekana tu. Daktari sijui kama unaweza kuwa na muda sisi tunaweza tembea moja kwa moja hadi pale kwao. Hiyo nitaangalia. Mtengeneze awe salama. Tafadhali, tafadhali. Ndio nakuelezea. Hiyo itakuwa shida. Hata akiwa kwa mbali. Bora nyinyi mpike na mzee huko. Mimi mkinipigia simu nitamtengeneza na nyinyi mtaona matokeo. Right. So mpenzi mtazamaji, ningependa kuwasihi jamani kama nyinyi ni wale watu ambao mnapenda kula mali ya wenyewe jamani mpenzi mtazamaji kwa njia ambazo hazifai. Ningependa kukuambia kwamba siku yako itafika na ikifika mambo yatakuwa yameenda kwa njia ambayo ni mrama. Mpenzi mtazamaji wale ambao wamekuwa wakifuatilia hizi episodes zote moja kwa moja wamepata kujua kwamba mambo yalianzia wapi yanaelekea vipi. Unaona mzazi ambaye hakuwa anajua mama ambayo yalikuwa yanajiri pale kisiri siri tu yashamfikia pale. Unasikia kwamba ameuza ng'ombe wake watatu na ameuza shamba ekari moja. Wajua pale ni Ukambani, unaweza jiuliza labda mbona hakuuza hilo shamba peke yake itoshi. Huku ni ushagoni ndani. Ekari moja naweza pewa na 1100, 1070 inakuwa ni ngumu tena sana. Ama labda pia alikuwa na mambo yake policy hizi nikayajua. Mpenzi mtazamaji, mimi ningependa kufurahia kazi ya daktari. Manake akisema amesema. Yule mwanadada ambaye ni Mary, jamani mpenzi mtazamaji akipata nafuu machozi yake yatoke pale itakuwa ni vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine hapo sijafurahia manake babake Ariki yeye ni mtu ambaye ajui ama hakuwa anajua mambo ambayo alikuwa anaendelea pale. Lakini sasa imembidi manake ni mzazi ambaye amezaa Ariki. Imemlazimu kama mzazi. Unajua damu ni mzito sana na mtoto wake wa kwanza wa familia ya kwanza. Imemlazimu apeane hizo hela ndiposa mwanawe aweze kutibiwa. Baba Arifi, mimi ningependa kukuambia kwanza pole. Unajua mambo yanafanyika kwa hii dunia bila bila mtu mwingine kujua matokeo yake yatakuwa vipi. Pole sana. Hizo hela najua ni mingi. Imekuuma sana maana hizo pesa ambazo unaenda kupea na jamani ni pesa mingi sana. Pesa mingi. 1200. 1 2 3 mpaka 200. 200. Ni pesa mingi sana. Pesa mingi sana. Wow. Sasa ningependa kumpigia yule mwanadada Mary. Jamani akuje apewe hela zake akabidhiwe tu hivi tukitazama. Kwanza tuna account moja moja mpenzi mtazamaji kutoka moja mpaka zifike 200. Kisha baadaye apewe hela zake pale aende. Wajua hakuwa amekula 1200 peke yake. Alikuwa amekula 470. 470,000. Lakini kwa maana yule mpenzi wake alikuwa anampenda na alikuwa amesema kwamba wamezaa na yeye, akamhurumia akamwambia mimi nipe half of the money, I just forgive you, niendelee na maisha yangu. Kwani angekuwa ni mtu mbaya, mambo yangefanya nini? Yangechemka. Guys, naona Ariki anafanana babake bana. They look alike. Skin color, complexion, everything wanafanana. Babake ila amevalia kofia atujui ako na nywele ya waria ama inakoaje? Guys, sisemi kitu mpenzi mtazamaji, mimi niko na furaha. Acha nitumpigie moja kwa moja pale aje hapa kisha baadaye tujue mambo yatakoaje. Keep on subscribing at Bright of the PL and ensure you subscribe for the next big episode ambayo itakuja hapo hivyo jamani mpenzi mtazamaji. Alafu mama atakuwa ni fresh tena zaidi. Kama uja subscribe, bonyeza kidude. Tufike 1100 subscribers, 100,000. Frailioje bana tukifika pale. Anyway, nawaamini najua kwamba mtafanya hivyo alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, until next episode, I love you guys. Bye bye.